Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii. Kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. Yap, ibwana, mambo vipi mdau wa soka? Ni wakati mwingine tena wa kuweza kupata yaliyojiri katika michezo kwa siku ya jana, na tumeweza kuona siku ya jana kulikuwa na mtanange mkubwa wa dabi ya Kariakoo ambao umewakutanisha watani wa jadi pale katika dimba la kwa Mkapa, na tumeweza kuona dabi hii ikiwa ya moto na Yanga Sports Club kuweza kuibuka na ushindi wa mabao mawili kwa moja, huku bao la klabu ya soka ya Simba likifungwa na Pape Osman Sako na mabao mawili ya Yanga Sports Club yakiweza kufungwa na Fiston Mayere mzee wa kutetema. Na tumeweza kuona pia performance bora kabisa za wachezaji wa timu zote mbili, lakini kocha Nasreddin Nabi aliweza kuchanga kazi zake vyema na kuweza kuibuka na ushindi katika mchezo huo na kuweza kutwaa ngao ya jamii mara mbili mfululizo na kumfunga mtani mara mbili mfululizo. Bwana, ubingwa una raha yake, hasa ukimfunga mtani wako, na kubwa kuliko katika mchezo wa jana ni kuhusu tukio la beki wa klabu ya soka ya Simba Enoki Inonga, katika tukio ambalo alilifanya la kumchezea lafu Shuaboy katika mchezo huo, na tuliweza kuona ilikuwa ni lafu ya hatari na refa wa mchezo ule aliweza kumpatia kadi ya njano. Kitendo cha kupewa kadi ya njano Enoki Inonga kimeweza kuzua maswali mengi kwa wapenzi na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, kwani tukio ambalo amelifanya mchezaji yule beki Enoki Inonga ilikuwa ni kuweza kupatiwa kadi nyekundu na kuweza kutoka uwanjani, kwani alikuwa ni tukio la hatari kwa mchezaji mwenzie. Na pia TFF ndani ya masaa 72 huenda wakatoa maamuzi wa tukio lile, kwani tukio lile lilikuwa ni tukio la hatari na lilikuwa ni dhahiri kadi nyekundu na kuweza kuacha